Weekend hii imekuwa na vitu vingi. Mjadala umekuwa ni mzito kuhusiana na agizo la waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ndio. Patrobas Katambi kuhusiana na agizo lake la kuagiza makamanda wa polisi kwanza kupitia kwa IGP Kamili Sambora kwamba atoe agizo kwa makamanda wa polisi juu ya katazo la kufanyika kwa mikutano kutokana na viashiria vya matukio ya uhalifu, na wengi wakitaja kuhusiana na Sabasaba na vitu kama hivyo. Sasa mjadala umekuwa ni mzito. Wengi wanasema agizo lile hakustahili kutoa Katambi kama waziri wa mambo ya ndani. Nimeona wanasheria pia wakisema kwamba hii kwa waziri kutoa agizo tena kumwagiza kamanda ambaye wote wapo katika level sawa ya kuteuliwa halikuwa sawa. Wakati namsikiliza nilijiuliza hivyo. Ila jana nikamsikia waziri mkuu, picha ikanigeukia kwamba hili lilikuwa ni jambo la kiserikali. Yani waziri ni kama tu alitumika kuzungumza. Sasa msikilize waziri mkuu. Tupunguze mikusanyiko. Hatuna ugomvi wa vyama vya siasa na wala hatulengi vyama vya siasa. Tunataka kukabiliana na ile mbinu ya watu wanaoingia na silaha ambazo zingine tumezikamata na tumewakamata wengine wakisajili, na tumekamata mawasiliano yao yakisema tufanye tukio hili siku ya mikusanyiko mikubwa. Watu wanaowaza hivyo wanaweza wakafanya kwenye mkutano mmoja wa chama cha siasa ili ionekane ni serikali. Waliwahi kufanya miaka fulani wakarusha bomu kwenye mkutano wa chama cha siasa. Kama watu wana tofauti watajua ni wao tu. Lakini tunaendelea kuzikusanya hizo taarifa kwa wale waliokuwa tuliowakamata waliokuwa wanasajili hapa. Kwa hiyo tusiwe tunadogosha mambo makubwa tukayapeleka kwenye tofauti za itikadi. Haya mambo ya vyama vya siasa ni takwa la katiba. Tupunguze mikusanyiko. Sasa kama mjadala upo kwenye mikusanyiko ya watu ambapo vyama vya siasa vikaribuni tumeshuhudia vikifanya mikutano yao, mfano chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, vile vile chama cha mapinduzi wenyewe wanafanya pia nao mikutano yao. Wengine walikuwa wafanye. Nani mmesikia? Sijaona wengine wakifanya. Chama hawajafanya. Wala kafu sijaona. Kafu toka kwenye uchaguzi wao ule sijaona wakifanya. NLD hawajakusanya umati wao. Hivyo vinakurubiwaga vinaonekana tu wakati. Chama leo nimeona wanajifungia kutathmini hali ya kisiasa. NRA hawajafanya. UPDP hawajafanya. Sasa kama lengo achana nao. Tunavitaja vyama vina wafuasi. Achana nao. Yani mwingine kwa nini tuaje nao? Tusiachane nao. Ni vyama hivi. Achana nao. Tuzungumzia mataikuni wawili hao ambao ndio wamekuwa wakiwa na lundo kubwa la wafuasi wao katika vyama hivyo vya wanapokwenda kwenye hayo maeneo. Lengo ni mikusanyiko, lakini bado tuna mikusanyiko mingine. Kama serikali iliweza kutambua mikusanyiko hii ya kwenye vyama vya siasa, inaweza kawa ni moja kati ya kisababishi kikubwa. Tuna mikutano ya dini, tunakutana kwenye mpira, timu zinacheza, mfano kama sasa hivi ndio ligi inaelekea mwishoni. Watu wanakutana uwanjani. Naelewa tunakwenda kwenye kuna ligi zinaendelea huko za mtaani, ndo kapo hizi zinaendelea huko. Lengo si mikusanyiko. Kama huyu tumeweza kumdhibiti huku kwenye mikutano ya vyama vya siasa. So unaweza kaamua kuja huku kuendeleza mambo yao yalifu. Kwa nini tusizuie yote? Unamaanisha kwamba marufuku ingeenda kwa mikusanyiko yote. Mimi huaga na katika hii hali Exaudi, katika hii hali ambayo tunaona kabisa kwamba kiashiria sio kizuri. Kwa nini tusiseme mikutano ama mikusanyiko yote? Hakuna cha mpira, kama mpira ziende tu timu. Sisi tunarusha live tunaona. Kama kipindi cha corona. Tuone tu huko live hizo zikirushwa, lakini hakuna mkusanyiko wowote kwa sababu lengo ni kuweka hali ya nchi ikae sawa. Sasa huyu ambaye tumemdhibiti kwenye mkutano wa kisiasa, kama lengo lake ni kuharibu, ni kufanya nini, sasa anaweza kaamia kwenye mikusanyiko mingineyo. Mimi kitu ambacho nakiamini sana. Umeelewa mwanzo waje na. Nimeelewa. Kitu ambacho mimi nakiamini sana. Ni kwamba tele la kufungia mikutano vya vyama vya siasa
hakuna aliyekuwa akiliwaza kama inaweza katokea hivi karibuni. Kwa hata hiyo naosema si wote hapa hatuwazi, hatujui mipango ya wanaofanya hivi, huenda inakuja. Si wamesema ni kuelekea kwenye hizi siku ambazo zina matishio hizi. Kwa huwezi kujua. Sasa unajua mbaya zaidi haijataja lini. Jana nimeona taarifa ya Chama cha Mapinduzi. Tarehe 1 mwezi wa 7 Jumatano, Chama cha Mapinduzi wanaendelea na ziara zao kama kawaida. Hawajaandika pale ni hadhara ama ni ndani. Sasa wameiacha vile vile kwamba mikutano ziara. Sasa ziara anaweza kaenda kiongozi akafanya mkutano wa ndani. Hiyo ndani inaruhusiwa. Hiyo akatazi. Tena ndani tena makatibu wakuu wa wilaya wako 15 hiyo mkutano wa ndani. Okay. Sasa hawajasema ni hadhara. Sasa unajua utamu ili kuna kuelekea ni vile tuje kushuhudia ni ya ndani kweli ama ya hadhara. Kwa sababu mjadala umekuwa mkubwa kama hali imekuwa hivyo, alafu mwisho siku inatangulia mbele, tunaona taarifa chama fulani cha siasa kikitoa taarifa ya kuendelea na ziara zake kama ilivyokuwa kawaida. Watu wanauliza kwamba sasa hawa wamegunduaje mpaka tarehe hiyo moja kwamba katazo litakuwa limeisha, kwa sababu hata wizara na mtoa taarifa waziri akusema mpaka lini kwamba hali itakapokuwa, wenyewe walisema mpaka tutakapojiridhisha hali imekuwa shwari. Sasa hali imekuwa shwari mpaka tarehe hiyo mwezi wa kwanza, tarehe 7 mwezi wa 7 ama itakuwaje hatujui. Mimi nilichojifunza mpaka sasa kwenye hili, na waziri mkuu amesema na alisema tena juzi nadhani, tumeshafika kwenye level ya kutokupuuza vitu. Najua hii tunachokizungumza hapa kisingetokea hicho, kikaja kutokea kitu, tungekaa hapa tungesema yani wakati kuna tishio kama hilo tukaruhusu waendelee na mikutano, serikali ilikuwa imekaa kimya tu, tungepuuza. Tungekuja baada kusema kwa nini hawakufunga mapema, walikuwa naona leo wachambuzi wangu intelligence yao mbona haifanyi. Umeona wachambuzi wangu wote mna hoja za msingi, intelligence yao mbona haikuona. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye kutokupuuza vitu. Watu wameshang'atwa sana na nyoka, kwa hiyo akiguswa tu hivi anajua. Kwa tukubaliane kwamba tukubaliane. Mimi kwanza nimalize. Tukubaliane kwamba zama za kupuuza vitu zimekwisha. Tukubaliane tu. Azipoteza. Wote ngoja kwanza. Mimi kwanza nimependa hoja zenu kwa kweli. Leo mtaokota. Hizo sikaa hapa kupima hoja zetu. Toa zako. Toa zako. Na wewe tu. Nimependa hoja. Ndio na Mengele na nimevuta vipi na hoja yako. Na inaonyesha kwamba sasa namna gani kwenye mawazo. Unajua kuna mawazo ndio kuna kujenga. Na lakini hapa kumbuka tunazungumza swala kubwa la national security. Swala zima la usalama nini wa taifa. Na kumbuka serikali yote duniani inachaguliwa kwa ajili ya kulinda usalama wa watu wake. Yaani hiyo ndio core objective, fundamental principle ya serikali. Ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama. Ni kweli kabisa hauwezi kupuuzia taarifa za kiusalama dhidi ya watu wako. Kwa sababu hizi taarifa za kiusalama zinaweza zikakusaidia sasa kuweza kujua mielekeo, hata kuweza kujua matokeo baada ya jambo fulani. Kwa hiyo huwezi kupuuzia. Kwa hiyo serikali inaposema kwamba wameona viashiria. Unakumbuka kabla ya Oktoba 29 ilikuwa inasemwa. Na unakumbuka ripoti ya Jaji Chande? Mambo ambayo imezungumza kwamba haitakiwi kutokupuuza taarifa za kiusalama. Kwa hiyo serikali inapochukua hatua, maana yake inajaribu kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa salama. Lakini vile vile nakubaliana na hoja yako, lakini sasa nakubaliana na hoja nani ya Bwana Mengele. Kwamba hiyo ambayo inaitwa mikusanyiko ni ipi? Ni ipi? Moja. Lakini sio tu ni ipi, mengine inakuaje? Kwa sababu hapo tunajaribu kulinda national security ambayo ni kazi ya msingi. Kwa hiyo sasa taifa lazima liwepo. Lazima tuende, taifa lazima liwepo. Unajua tupo tunakaa tunazungumza kwa sababu kwa sababu taifa lipo. Si ndio? Kwa sasa masuala ya kiusalama ni masuala sensitive sana kwa taifa lote. Na hauwezi kupuuzia taarifa yoyote ambayo inahusu usalama, inaleta hatari usalama wa watu na mali zao. Sisi tunarudi hapa. Subiri kidogo kupitia Tuzetu Sokoni. Kuona pata experience kupitia nyinyi hapo. Okay. Yeah.
Twenzetu sokoni. Bima ni mkataba kati ya kampuni ya bima pamoja na mteja, wakiwa na makubaliano ya aina mbili. Kampuni ya bima inamlinda mteja dhidi ya majanga yatakayomkuta. Majanga yatakayomkuta sio yaliyopo. Lakini pia mteja naye anatoa kiasi cha pesa ili kuweka mkataba huo kwa sawia. Sawa. Hiyo ndio bima. Sasa bima ina umuhimu gani? Tumeshasema inamlinda, kwa ni ulinzi. Kwa moja kwa moja bima yote ile ni ulinzi. Ni ulinzi dhidi ya matukio au athari zote zitakazotokea katika maisha ya binadamu. Twenzetu sokoni. Bima kuna ziko za aina mbili, nimwambia. Kuna hizi za conventional insurance na kuna za sharia compliant. Yes. Sawa. Hizi za conventional ukikatia bima ni mkataba unaokulinda janga likitokea. Lisipotokea hautarejeshewa chochote. Ni conventional. Hiyo ni conventional. Lakini hizi ndio maana kwenye Uislamu tunawasema kwamba hizi bima ni haramu, ni kama kamala. Hasa kwenye sharia compliant yenyewe iko tofauti. Yani yenyewe kwamba ikitokea umekata bima yako ya vitu vyako vya thamani ya milioni 200, ikitokea haujapata janga, basi kuna kiasi kidogo cha pesa kinarudishwa tena kwako. Okay. Sawa, sio chote, kwa sababu bima tunasema kwamba ni watu wengi wanachangia kwenye. Nimejifunza na mtu ameandika ujumbe hapa. Anasema elewa kauli ya waziri mkuu. Anasema hivi leo ukishambulia mkusanyiko kanisani, ni nani atatuhumiwa? Lengo ni kuwa ukishambulia mkutano wa Chadema au CCM, atatuhumiwa mpinzani wake, anaitwa Mpare yupo Sinza. Okay. Sitondoke hapo. Sawa. Sasa bali na agizo hilo, pia wenye NIDA peke yao ndio wanaoruhusiwa sasa hivi kulala kwenye nyumba za kulala. Kwa hiyo ndugu yangu Mtei, kama unaelekea pahala ambako hauna mgeni wako anayekuja kupokea, hakikisha una kitambulisho cha NIDA. Sasa sharti la kuingia guest kwa NIDA la zua mambo, na nimeona baadhi ya wamiliki wa hizi hoteli pamoja na guest kwa maana nyumba za kulala. Mmoja anaitwa Musa Yasin, huyu kutoka Iringa pale, anasema kutegemea NIDA pekee kutaleta changamoto kwa kuwa sio kila mteja anamiliki hiyo NIDA, na yeye ametoa ushauri baada yake serikali iruhusu matumizi ya vitambulisho vingine rasmi vyenye picha za mhusika ili kurahisisha utambuzi. Kwa kama mtu ana kitambulisho cha kupigia kura ama na leseni ya udereva, anaweza akafanyaje, akalala kwa mujibu wao wenyewe. Sasa leo hiyo kiniambia nimpokee mgeni ambaye mwenye NIDA peke yake, si wote ana NIDA. Hizi nyumba tunaendaga wawili. Mmoja anatakiwa awe nao wote. Kama mmoja anarudi. Mmoja anarudishwa. Sasa utaendaje kulala mwingine? Kwa hiyo hiyo NIDA inapita za watu wawili, si peke yako. Mstari mwembamba kati ya NIDA na yule ambaye mwenye guest yake. Alitekeleza. Na hela yako. Kumradhi, lakini ni ngumu sana kutekeleza. Ni ngumu sana. Na hela yako. Ni ngumu sana kutekeleza kwa urahisi. Yani inaweza kutekelezeka kwenye maeneo yale official. Mengineyo official. Hoteli, zile hoteli kubwa wakaweka pale, lakini sisi ambao tushasafiri mikoani, unashuka sehemu saa 7 usiku, ambapo bodaboda nipeleke kwenye nyumba yoyote kulala wageni, na kupeka unakuta mhudumu kalala, mnamuamsha pale, anawafungulia, anawaambia chumba kile pale, anakupa na ufunguo. Muda wa kudai NIDA siamini kama atakuwa nao kwa kweli. Sasa hatari kwa taarifa binafsi. Wakili Edson Kilatu amesema hakuna sheria inayowapa wamiliki hoteli mamlaka ya kudai na kuhifadhi taarifa za kitambulisho cha taifa cha kila mteja bila utaratibu maalum wa kisheria. Na nikimnukuu hapa, anasema unapomchukua mtu taarifa zake binafsi lazima kuwe na uhakika wa namna zitakavyolindwa. Bila mfumo huo kuna hatari ya taarifa hizo kutumika vibaya au kuingia mikononi mwa wasiostahili. Hiyo ni kwa mujibu wa wadau wa sheria wanasema hayo. Sasa na hapo kuna issue ya taarifa binafsi pia, ndio imekuwa ngumu kidogo. Lazima tuwe nayo makini sana hii. Kwa hiyo kama ambavyo umesema ndugu yetu, ni ngumu sana kutekelezeka. Inatekelezeka lakini inahitaji labda wachukue maoni ya wadau wengine kuhusiana na inaweza kutumika mbinu gani. Sijaje kuandika jina sahihi bali. Uweze kumkuta mchungu kwenye daftari la guest. Ila anaingia kila siku. Anaitwa Johnny Habilo. Mkulima wa Njombe.
umekuja daa mara moja. Kazi mkulima au mfanyabiashara Njombe. Wana tuwe makini sana sasa hivi. Kuna jambo fulani limeibuka hapa Dar es Salaam juu ya hawa mbwa ambao hawana makazi maalum. Mbwa koko. Mbwa sijulikana wanani. Bwana Exaudi, wewe ulikuwa na mbwa zako, ulikuwa na mbwa wako labda katoroka nyumbani. Kwa sababu ulikuwa umlishi, umpatie matunzo, kaamua kwenda kujitafutia mwenyewe. Mwisho wa siku kisha kuja huko mtaani, maradhi ni mengi. Hapo wa jamii. Nanaelewa. Kuna mtoto mmoja alivamiwa pale Iringa. Yule mtoto kimtizama kichwani, Mwenyezi Mungu tu amjalie kama anaweza zikaota nywele tena. Sababu alimshambulia vibaya mno. Na niliona of course mpaka sasa anaendelea na matibabu. Ni kama mwezi wa 4 wa 5 anaendelea na matibabu sasa hivi. Alipelekwa yuko Mloganzila kama siko sahihi. Sasa nimeona gazeti la Habari Leo, ni miongoni mwa taarifa ambazo toka wiki iliyopita walikuwa wanaandika sana, na leo imeandika pia madhila kwa aliyeng'atwa na mbwa mwenye kichaa. Na wengi wanakuwa ni hao mbwa ambao wana matatizo ya kichaa cha mbwa. Unaelewa? Sasa ukishang'atwa wewe jiandae tu, tatizo hilo utakuwa nalo. Sasa kuna operation kadhaa ambazo zilidaiwa kufanyika kwa mujibu wa taarifa. Wananchi wengine wanasema bado hatujaona katika maeneo yetu wakija kufanya operation hizi za kuwaua wa mbwa ambao hawana makazi maalum. Na wengi wanakaa kwenye maeneo ambayo yana mapoli, maeneo yenye machakachaka. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunakuwa kulikuwa kuna hizo operations za kuwapa chanjo mbwa. Mbwa sasa wapi? Kwa mfano kwa watu ambao kipindi kile Tanganyika Packers. Yani nafikiri ilikuwa inatoa tangazo kabisa. Tangazo linatolewa serikali za mtaa kwa wakazi wote katika eneo hilo. Wanapeleka mbwa wao wapi? Pale. Kwa unashangaa siku hiyo mbwa kibao rafiki yangu Mtei. Wanapigwa pale sindano, watu wanapewa elimu ya wanyama, namna kukaa nao, kuwatunza. Kwa sasa hawa ambao sasa labda hawana makazi maalum labda watakiwa wafanye mkakati mwisho wa siku sio madhara. Kwa sababu hapa tunaangalia madhara ambao umekuwa akitokea kama ile tukio ambalo kimetokea la kusikitisha zaidi. Sasa kuna maeneo ambayo yameshaathirika mpaka sasa hivi, na nielewa kwa mujibu wa gazeti la Habari Leo, kuna eneo la wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam hapa, baada ya kusababisha vifo vya watoto wawili na kujeruhi mwingine aliyeng'atwa katika matukio tofauti ndani ya kipindi cha wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo kuna watoto wawili tayari wameshafariki dunia na tumeshapumzisha kwenye makazi milele kwa sababu tu ya mbwa wenye ambao wanazagaa huko mtaani. Na kwa mujibu pia wa ofisa mifugo mkoa wa Dar es Salaam, Odeta Mchongozi, amenukuliwa akisema kwamba changamoto kubwa ni uwepo wa mbwa wasio na wamiliki ambao